katika hekalu lako. Kama ilivyo jina lako ewe Mungu, ndivyo na sifa zako hata miisho ya dunia. Mkono wako wa kuume umejaa haki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Mungu Baba na umoja wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tuwa Yesu wa Kristo, karibu katika kuadhimisha ibada yetu ya siku ya leo takatifu. Basi kama Kristo tumeitwa ya kuwa tumekusanyika katika kanda yake Mungu Mwenyezi, kwa maana sisi ni wanadamu dhambi, tumekusanyika kwa maana ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha wake. Basi katika masomo yetu ya siku ya leo, kutoka somo letu la kwanza ambalo linatoka kitabu cha Ezekia 9:9-10, nabii Zekaria anatabiri juu ya mfalme wa kimasia: ni mnyenyekevu apande farasi wa vita. Ni kusema katika hili somo la kwanza, nabii Zekaria alikuwa anajaribu kutabiri kuhusu kuja kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Na katika injili yetu ya siku ya leo, basi tunaona ya kuwa mwinjili Mathayo anatuelezea kuwa Yesu alijifahamu na kujiona ya kuwa yeye ni mwana halisi wake Mwenyezi Mungu. Basi kiposa katika siku ya leo, Kristo anapita na kutuambia kuwa njoni kwangu nyote mlionemewa na mzigo mzito, nami nitawapatia pumziko. Basi ili tumwombe Mwenyezi aweze kusikiliza dua zetu na sadiki ya kuwa tumekosea kwa njia moja ama nyingine, basi kimya kidogo kwa minajili ya kukiri dhambi zetu. Bwana uturumie, Bwana uturumie, Kristo uturumie, Kristo uturumie, Bwana uturumie, Bwana uturumie. Mungu Mwenyezi aturumie, azamee dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya unyenyekevu wake mwanao umeinua ulimwengu uliokuwa umeanguka, wajalie waumini wako furaha takatifu, wapatie furaha ya milele hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sifa kwako ee Kristo. Mathayo 11 kuanzia mstari wa 25 hadi 30. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Bwana, mahali Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukayafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nani mtapata la nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni rahisi
na msiba wangu ni mwepesi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ni wapenzi wa Kristo, watazamaji wangu, kutoka kwa mtandao wa YouTube, karibuni kwa adhimisho letu ya siku ya leo na kwa tafakari yetu fupi katika masomo yetu ya siku ya leo. Basi jinsi nilivyowaambia tulipokuwa tunaanza, ya kuwa sisi zote kama binadamu ni watenda dhambi, tumemkosea Mungu kwa njia moja ama nyingine. Ndipo tunasema tunasadiki ya kuwa kama binadamu yote tunaweza kumkosea Mungu kwa njia tatu ama nne, kwa njia moja ama nyingine: kupitia kwa mafikio yetu, kupitia kwa kutenda, kupitia kwa kunena, na hata kwa kutimisha wajibu. Ndipo basi tunaitwa kama Wakristo kila siku tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha wake, hata kama saa hizi tunalo hili jambo la ugonjwa wa corona ambao umekumba nchi yote, si Kenya, si Rwanda, si Tanzania, ila dunia nzima. Basi tunaomba tunyenyekee Mwenyezi Mungu na tuweze kumwomba aweze kusamehe makosa yetu na aweze kuionea huruma nchi yake, aweze kuiponya. Basi ndiposa katika somo letu la kwanza, nabii Zekaria anajaribu kutabiri kuhusu nabii ambaye angekuja, ambaye ni Masiha Bwana wetu Yesu Kristo, angekuja kukomboa ulimwengu. Basi katika somo letu la Injili ya siku ya leo, nayo vivyo hivyo Kristo anatuita na anatuambia, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na mzigo mzito, nami nitawapatia pumziko. Ni kusema kwamba kama hili jambo la ugonjwa wa corona limetukumba hapa, Kristo anatuita, anaitukujia kuwa mzigo, nasi kama Kristo tuone huu kuwa kama mzigo kwetu, tumuombe Mwenyezi Mungu tujukulie huu mzigo. Kristo atatusaidia kubeba mzigo huu na anaweza kuponya nchi yetu. Basi Kristo mwenyewe kama nabii halisi, kama Mungu kweli katika nafsi tatu, mnaji tunasadiki Kristo ni Mungu Mwana. Ya kuwa ndio kusema tunaye Mungu mmoja, lakini katika huu Mungu mmoja tunaye nafsi tatu, ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Basi Mungu Mwana ambaye anapatikana katika nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu ametuita na kutuambia twendeni kwake na tumchukulie mizigo ambayo tumetukumba sisi, ambayo ni mizito, ambayo ni magonjwa hii ya corona, labda sita katika familia zetu, nasi tutapata kuwa mzigo tumempatia na ataweza kutusaidia kupepa. Basi nakumbuka kisa moja ambacho kinanifurahisha sana. Kristo amekuja ulimwengu kwa minajili ya kutukomboa, lakini kwa njia moja ama nyingine tumemtema mate, tumemdharau, hata tumemweka katika msalaba. Lakini vivyo hivyo tunapomuona katika msalaba, anasema, anamwomba Mwenyezi Mungu ya kuwa wasamehe kwa minajili hawajui watendao. Ndio kusema sisi tumemdhiaki kwa njia moja ama nyingine, lakini Kristo bado anatuombea msamaha kwake Mwenyezi Mungu. Basi kuna jamaa mmoja huyu ambaye alikuwa ameitwa kwenda kufanya interview mahali fulani ya kampuni ili aweze kupata kazi. Aliamka vizuri, akafanyia vizuri, akapiga kiasi chake rangi vizuri, akaenda akapanda gari. Akiwa kwenye gari lile kwenda kusafiri kwenda mahali ambapo interview ingefanywa, akaingia kwa gari. Kwa bahati mbaya kuna jamaa mwingine mkubwa hivi alifikia ndani, akamkanyaga kwa kutojua tu. Lakini yule kijana akaanza kumtuzi kwa kumwambia, mbona umenikanyaga? Yaani uko na macho au umeegewa macho kama mfano tu? Hata kama unasema ati huku kusudia, na mbona basi umenikanyaga? Na unajua penye ambapo ninaenda? Yule mzee akajaribu kumwambia, tafadhali kijana mdogo, sijakusudia, na ikiwa kupenda kwangu kukanyaga wewe, naomba uniwie radhi. Basi yule kijana akaendelea kunungunika wakiwa safarini, mpaka walipofika mahali kituo cha basi, wakasuka. Kila mtu akaenda kwake zake. Lakini yule kijana kwa mnacho alikuwa anajua anaenda kufanya interview mahali, tena akaenda kwa mtu mwingine hapo, akaweza kupigiwa rangi viatu, kushai kufanya vizuri. Basi akaenda kwenye mahali pale ambapo kulikuwa kunafanywa interview. Ikawa ni samu, sasa watu wameingia kwenye kufanya interview, kawa sasa ni samu yake naye pia kuenda kufanya ile interview. Basi alipoingia tu pale pap, akaona ya kuwa yule ambaye aliyekuwa amemkanyaga ndiye alikuwa mwenyekiti wa ile kamati la kufanya interview. Basi yule mzee alipomuona, walionana macho kwa macho, ana kwa ana. Lakini yule mzee akamwambia tu, kijana,
usiofie, leta tu makaratasi yako, nenda nje, hakuna haja kufanya interview. Ule kijana akawa na wasiwasi, ni kama amefukuzwa, akaambia kaa tu hapo nje, utangoja utaitwa baadaye. Watu wengine wakaingia wakamaliza baadaye. Wakati watu walikuwa wanaitwa, wale ambao wameachiliwa kazi, ikapatikana yule kijana amepewa. Hata yeye mwenyewe alishangaa, inawezekanaje huyu mzee kunipatia kazi na nilikuwa nimemtusi pale? Basi huyu mzee ni nani kwetu? Ni Yesu Kristo, ambaye hata kama tumemfanyia mapaya, tumemdhihaki, tumemtusi, tumemfanyia yale, bado anatuita na kutuambia, njoni kwangu nyinyi nyote mlemee wao, nami nitawapatia pumziko. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunashukuru kwa minati ya nyuma yako. Tunashukuru kwa minati ya neno lako ambao tumelisikia. Tunakuomba uweze kukaa katika roho zetu, ndiposa tuweze kufuata amri zako na tuweze kuliti ufalme wako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Basi kwa imani kuu tusali ile sala tuliyofundisha Bwana wetu Yesu Kristo, tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo kufanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kisawishi, lakini utuokoe maafuni. Amina. E Bwana, nakuomba utuokoe katika maovu yetu, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepuse daima na dhambi. Kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na sisi tunakwambia nao wasemaji wangu, tunawaambia wajieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia maana umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi tutakiane. Amani ya Bwana. Atubariki zote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
endeni na amani, tupendane siku zote, kipindi na sala zetu ya ibada takatifu ya siku ya leo imetamatika. Tumshukuru Mungu. Asante sana.